maponta ni makamba vambiri koma ni maewa ni mabwela nokuza so ah Dr. Bikilon hey Master Kunkubiti eh lomba unakala igwe ni nchito kulimba uwo nchito kulimba kwa nchito Master Kunkubiti nishakunambe boza chomwe na bwela hapa ninokuya ni chancha chidi nikuna nikufunze unaona po baka taxi na kwenda kumoza unaona po baka na papi kwa imoza ni maloza nondo ilipe uzo chomwe inashita kairi ina friji nilipe kunyumba nikuna sungika pari mzanga siku sakala uyu onene pa uyo uyo tari mpangati njira ya kuboma kufika kuti niende nipike daksi ija kupeza kwendo nukumozi mambiko nukumozi ii chiteni sharamwana chivero nchimozi so pano pomwe nikamba pano nienda pa call out police no also nienda call out police ola kwandiwe so Bikilon utenda uza kuti olo namanjo karikumwa manzi ya mjosaka hii ndia metakula nayo josaka hii josaka chamechi mafuta chape chakuti ya mjosama ice Lega nguze mama. Kanilipo. Kuliba sikemu. Mane. Amena ondio mwena rukosa. Kaini puna mungere na maini jiozi. Baja maroya so that inga taenda kukoti. Oruani funsa meja situkuti. Kaya daxi yanu inali ya carabine. Zato brown and red. Vela mwamene lili. Wa CM cashback veve. Wakulisa ma good second hand ma fridge ma plasma vote na tena mwamini mjopo mtingwa mushe oh na isamuko kamba ni maloya ah hiya hii ala so ipa so utenda uzalicha kuti ala watu wapezeka na ma fridge ma tv ma plasma osete ya marukovo ae palipe ya marukovo lomba yoni sirite ya mwakuno na uko tiyo kazi mverele weka atuandani na CM Cashback Limited. Oh. Kwa kutri puna kupunsa. Kaya uzwa bitubina hivi kaya mafiriji ya jakuru kuru bino bino walinayo. Ya jama ma apply chi walinayo. Ya jama upside down. Yonse bana otex ya mafiriji. Hola. Ika pwela kumkani ya ma plasma. Plasma. TV ya kutinga tuta ambalo rona ginyo hati ya bola umu wana munga alipanyumba ya chambika clear bwino ya lipo matype yonse kuyambila 22 inchi kuendela ku 24 inchi kufikila kuchaku chima inches yonse ya lipo chilikuli ya kutenga hapo very affordable price that's why naona kuchita kansauti kumafunika manini nawe inapa unaluledu wa kupolisi aaaaaa umangise mzako iwe nikupana na chilaka cha daxi yomweija na chitoesi ya paveranda pake na chifuidie na itakata wa itakata chifuidie aaaaaa rumba iwe nalifuna kuziwa nkani naikari ija buche yanga ija inayo kukaringa ringa kuja tinapa Munapala neve bucha. Iwe kaini butu wa inalipo ni firichi. Kaini neve na kutala bucha. Peleka mfriji ya mzako. Na ya kuza kuti ndo malo ni mozula mu. Alumewa ntu wa namandu. Kaneva supo sungisa ndiyo. Vete wa sungisa kwa mavee. Josa chindiyo. Ha? Hapo? Wanipanda ze. Sure. Carpentry. Wanipanda ze. Muza chomwe ni kuna ba. Muka pange kono na firichi chape ama kulaka. Abucha palipe malume kaini. Yota kila kwa chene exhaust. Tau ya mene ungani pereke kuli wa mene waja umuka mbatiwa ndani ba CM Cashback Limited amene wana mafriji maplasma nima type na pataype yotani yosiana siya nikusanka poche ni salaula no mo josa no mo josa kamalume olo wantu wazashita kudapo uchu wareme na manji hapa nizo kapena ungani pereke letu manji ya paolo kapena ni kwele mazuri leka Aite butu. Ninatambia mkare. Longa longa huko. Eh. Iyo lomba Pastor Kunkubiti. Yes. Nangai yakaluko mweni ona musi mwa table. Marume. Kuli ma TV, kuli ma TV ku CM Cashback. Iyo nisi nikaribe kungala na information hapa mene paja. Okay. Kuja kuli ma TV yakutati using a internet. Uta connect phone utamba Netflix utandauza aya ma TV ma smart TV
Smart TV, what is yako? Haya yana YouTube, Netflix, Internet, na ku YouTube. Yes. Vote viliko. Ya jaa kutinga tu huku na kukone kitafoni vya vili mfoni futu ungatame pa TV. Utamba pa TV. Ni ma smart TV, ma plasma. Nipereke. Tie. Nipereke. Tie. Ungangalo sarira. Tie. Tie. Malume. Yeah. Pa CM cashback. That's right. Nga tucho kera ku stadium. Ole wanikamo. Hele wanikamo. Pari new chile. After new chile ukaenda kwa chabe. Ku left side ndi kwa mene hiri. Uzachona na chiposta nchoremba. Oh, okay. Then you can go to the market. As right. But somewhere at the Green Avocado. As right. Just if I'm in a party, you can go to the right side. Oh, you can go to the right side. Kahapu kaja, ukapitina pangono. Zeni pakondo peze kakwa na azimai ya pasuka suka mambare. Nishu wazopo suma za chape kuwele nga malume. Nipeleke. Nipeleke. Nipavupi. Mikani nyamu si. Iyamu njenyamu. Eni. Lewa ni ikanu. Avocado. Pashi. Oh, vashi tole mbele atu. Apo. CM Cashback Limited. Kwa hiyo naga. Ala. Sona ndirama pano wapasa. Wapasa! Una unga uni? Hii unga uni mbio box. Mbio box? So unuza kutipalipe chilipo. So nandirama pumwe pano wapasa. Nifuna vesi unilangize ngani ya mwaka mba ya kuliki. Maplasma ya jama smart TV. Nizoni leneka. Chia, nwomeno mkati. Na kama londari. Oh! Security. Magi kwana. Wana promoter security guy. Ponta ni makamba vambiri, koma ni maewa ni mapa.
sa unani jesa olo kurive nambe sesesa na imbe sesesa kambi.